Lakini mama alijiongelesha. Wewe unafikiria watu wangapi wamekufa mwaka jana kifo yenye si yao? Alikimbisha tu na ambulance mpaka kwa hospitali. Wakasema, "Eshi. Madaktari ni mvama helmet wakuje." Wanatembea kama watu maroko tu. Wakasema another positive case. Mtu aliposikia ni positive bibi yake akaanguka chini kwanza. Na inakuwa mwisho ya mtu kuona bibi yake na watoto. Watoto anaambia quarantine huko baba, quarantine huko. Unakaa kwa room yenye iko na TV. Hata TV yenye iko na sensor ingekuwa badala. TV ya madaktari haina sensor na haina NTV. Inaonyeshanga tu vile moyo inapiga. Daktari anakuambia chunga hiyo kitu ikienda hivi pale shipita katikati. Hello? Alafu hiyo kitu inafanya mchezo, inaenda kiki. Ina karibu inafika katikati na rudi. Wanakuambia ikipita katikati inamaanisha your heart na collapse. Unaona inarudi sasa na kisirani. Kiki na inapita maskini mwingine. Watu wengi walikufa kwa sababu ya uoga. Na kuna watu wengi walipona corona hata hawajijua ni corona. Unajua kitu yenye ujui hizi huo eh? Hata sasa hivi cross hapa shamba ya moyo ukienda hivi na kuna simba. Na wewe una habari? Simba haiwezi kukuuma, hata wewe sijui yuko wapi. Unafika tu kwa alamu hata anakuambia, "Umetokea hapa." Unaambia nini mbaya? Anasema kuna simba hapo. Mimi sikuwa najua. Umeona mtoto mdogo anafukuza nyoka yenye imekuja kwa compound. Mpaka analilia mama. "Mam, kamba yangu inakataa kusimama." Mama anakuja anasema, "Wapi hiyo kamba yangu?" Mtoto mdogo ya nasari, nyoka kubwa inafanya tu kichwa inatafuta mahali ya kuepea. Mtoto anafukuza anataka kushika. Anasema, "Mam, kamba yangu isimami." Mama hata mwenyewe anaogopa anajificha kwa nyumba. Mama anajificha kwa nyumba anasema, "Mungu, chunga hiyo mtoto." Hello? So I want to encourage you. Comfort. Learn to smile. Mambo ya kukasirika, wewe hauendeshi katabila. Unajua wacha katabila hapo. Learn to smile. Saina unapewa karatasi namna hii, smile. Take your time. Mtihani imepangwa vizuri, wamesema tu wa 30 minutes. Unataka kufikia haraka haraka ya nini? Ati. Bwana kuna kitu gani? Uko mazingira ya kufungua. Sio kusi. Hawezi kwenda fombo. Tulia. Smile hata kidogo, ambia akili relax. Umeona vile watu wanacheza pale hapo wanatandikwa kama watoto na wametoka mazoezi jana. Mpaka mwalimu anawaambia relax. Kwa sababu wana receive watu saba saba moja. Mpaka wanagongana wanaanguka chini. Mpaka mwalimu anasema relax. Kwa sababu mtu anaweza kuwa mchezaji mzuri lakini aje relax. Mchezaji mzuri anapiga penalty kwa goal post. Na wanamtegemea. Kwa sababu ya uoga. From force from mnapo ingia kwa mtihani mwache uoga. Nataka nikupatie assurance ya kwanza. Utakapotoka kwa hii mtihani utatoka ukiwa hai. Hii mtihani ya KCSE haijai huo mtoto ya mtu. Sasa maneno yenye unapiga simu nyumbani unasema, "Ma, nikikuja sawa, nisipokuja sawa." Hiyo maneno ya kurumisha wacha. Hello? Form 1 mpaka form 3 mbuko? Nimefika kwa alama hapo nikiingia unajua niliona hii barabara walikuwa nalima siku nyingine. Nikauliza vijana wa pikipiki wamekaa hapo wewe wasema niaje? Wakasema poa poa. Nikauliza hii barabara inafikisha Immaculate Girls. Hawako nijibu wakasema, "And by the way wanafunga lini?" Hello? Are we together girls? Mpaka nikastuka, kwani mlikuwa mme promise watu nini? Nikauliza tu mtu inaenda, akasema inaenda. Na wakaanza kuongea wasema, "Uzuri, tunajua hata kama watakaa hawafiki Friday." Nikangoja hata waulize kama Immaculate Boys wanafunga lina wako waulize, wanauliza tu nyinyi. Sasa msichana wangu ukienda nyumbani, hapana sema amesimama kwa barabara kama boda boda. Ati unasimama. Hello. Alafu wanakuuliza anakuuliza, "Hello. Wewe ongea mzuri. Mwambie excuse me. Mimi si tu hivyo. Naitwa Pretty Minor. Na niko shule ya Immaculate Girls. Nimekuja holiday ya wiki 7 na nikitoka hapo ndarudi shule. Next year nafanya KCSE yangu, I'll get an A-. Nitaenda Chuka University." Hey, ongea. Okay.
Mnanipata mzuri? Yes. Mtu tu anakuuliza hata mtu hajai kuona tu wewe. Ni kama kuna mahali nimewahi kuona. Wewe mwenyewe unaanza kusema makoi. Ate makoi. Ate. Hello. Ati makoi. Ati nimekuona hapo. Wewe mwenyewe unajiingiza kwa box. Mwambie kijana wenyewe excuse me. Ni kama umenifananisha. Kwa sijakuwa Kenya tangu last time. Anakuona anasema oh, anasema oh, pole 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 pole. Nimekufananisha. Are we together, girls? Yes. Hii maisha wacha nikuambie si hii maisha ukifanya nayo mchezo. Nilikuwa referral juice bwana and langruse ikakuja mpaka mimi nikafaa mask. Nilikuwa nafikiria wanaleta mtu ya corona. Nikachukua mask yangu hapa nikafaa haraka. Kumbe wanashukisha msichana mtoto tu msichana mrembo. Alifanya mchezo akaenda akashika mimba kijana mwenyewe mwenye alimpea mimba akaelekea njia western. Na amevaa t-shirt imeandikwa mgongo ni mahama. Yaani huyo msichana hello mnanipata mzuri? Huyo msichana akajaribu kitu inaitwa abosho. Bahati mbaya. Sehemu zingine za mtoto ikatoka lakini kichwa haikutoka. Anafanya abosho mtoto mwenye amefika karibu 6 months. Sasa analetwa kwa ambulance kwa sababu mambo yake iko kwa ICU. Why should you